yuko ndani ya clinic. Good morning, habari ya asubuhi. Habari ya Lasi. Jalasi ni nani huyo? Habari ya daktari. Daktari, lazima useme daktari ndio niweze kupata shida yako kwa njia sambamba. Unaitwa nani baba? Naitwa Dani. Dani, kutoka wapi mtu wangu? Niko hapa Thika. Oh, wewe ni kijana wa Thika? Thika pande gani, Makongeni au wapi? Makongeni. Ah, wewe ni kijana wa Makongeni? Ndiyo daktari. Very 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 good. Ungependa daktari nikusaidie namna gani? Ah, daktari, huko kumekuwa na baridi sana. Ningependa unisaidie na mtu wa kusaidiana na yeye maisha. Oh, umesema baridi inakupiga? Ana daktari. Blanket usanunua ingine, lakini baridi bado inapenyeza. Bado, hata mimi nimekuwa kwa daktari mwingine tukapewa mablanketi hapa lakini bado. So ungependa daktari ni kutafutie mtu jiko kamili. Jiko kamili? Ebu jamani, uko Thika umejaribu kutafuta mtu na bado hujapata? Kumbika umejaribu lakini bado hujapata. Hebu tu explainie, ungependa msichana kutoka pande gani Kenya hii? Mnaona mfupi, brown chocolate or nini? So that wakanao usikisa wote wanaesa jitokelesea wajue kwa jamani siku yake imefika. Wasichana wote ni wasafi bwana? Ama unaongea juu ya usafi gani? Mtu wako healthy. Pia kisha akwe mtu wako kipende kiasi kipia ya maisha na kumeneja mtaingia machungu bado ya kutafuta pesa. Okay. Juu akwe kipende kiasi. Umesema healthy, unataka mwanamke amenona vizuri? Hapana, si lazima akwe mnona. Amenona kama ngoima? Mtu amenona kama ngoima. Unajua umesema kilio yako ya kwanza umesema kuna baridi. Na hawa wasichana wamekonda konda hapa model akiana ngoa ngoa isi model. Baridi inapita na mafupa yao straight na inakuingia. Wewe kwa sababu ni baridi na kumaliza, unatafuta mwanamke mnono, kitu msito. Hautaki mnono sana. Unajua yule amekonda atakuachia na asma. Unanipata? Atakuacha na asma kwa sababu baridi itakuwa inakupiga. Yule mnono sana pia atakupatia asma kwa sababu yeye atakuwa anakula hewa yako yote. Sasa atakupumua inakuwa ngumu. So unataka middle? Mweusi ama brown skin? Brown chocolate sawa. Brown skin. Kana wala keda kanga ngawa ngawa. Brown skin. Sasa unataka brown skin ama chocolate? Na kwa natoka pande gani Kenya hii? Nakuwa natoka labda Nairobi ama Long Beach Road. Hautaki kuchesa mbali? Waswahili walisema mchesa kwao utunzwa. So unataka msichana hapa Thika Road TRM hapa Rufangu, Katarani, Mbija, Bika kwenyewe. Unataka msichana wa kabila gani? Kabila yote tubora kwenye. Kabisa, hapo ndio hata nimekupendea saiti. Iwe ni msichana Mluya akuje akule na wewe unga yako hapo nyumba. Iwe ni msichana Mjaluo akuje akuletee right sake pale. Akuwe msichana wa Kikuyu akusaidie kwa mambo ya biashara. Akuwe msichana Mkale mutoke na yeye mbio kabisa kabisa. Akuwe msichana Mkamba akupatie katiba usome paka useme hivi chenjana. Na Msomali? Msomali akulete inaitwaje ile nywele yao soft ile kama alele. Unajua nywele ya mtachana alele. Alele huyu achagui na veve. Na veve. Kidogo pale mukisema harba. Okay. So kama wewe ni msichana umesikia kilio ya ndugu yangu, unaitwa nani? Dan. Dan, kutoka upande wa Thika, unafanya kazi gani?
Biashara hapa na pale. Kama wewe ni msichana amenona middle not heavy je baba not windsock ati umekonda paka watu wakitaka kujua pepo inaenda pande gani ni wewe ndio wanaangalia kama windsock. No, huyu atakikani hapa, tunataka msichana chocolate. Chocolate amenona middle, already jealous, be independent. Frank Sartori amesema mwambie huyo mgonjwa aende kanisa angoje bibi atoke binguni. Angoje bibi atoke binguni. Then tutumie message pale, tutakukonnect na huyu jamaa sasa hivi ndani ya 0700 96 96 96. Papa, kama atapatikana msichana nitamweka kwa line, alafu wewe nitakutumia namba yake tibi mwanze kuongea pale I wish you well in your forthcoming marriage. Kabeza, asante sana. You wish him well in his forthcoming marriage. Najua kuna wasichana wengi wanatafuta watu wa kuoa na watu wa kuolewa. Unajua there are very few men hapa wamekubali kuolewa. A few good men. A few good men. The gentleman's affair. How about some Despacito? Twende kasi. Yes, sir. The Hot Breakfast with Jeff and Jelano.